Na mimi na huyu rigiji tuko na mpango, tunaelewa. Sisi tulisema, mimi na rigiji tulisema, hata hawa vijana wengine wadogo wadogo hawa tutawapatia mentorship. Lakini tukiwapatia mentorship, waende pole pole, wasitusukume sana. Sindio? Si tuko tayari, tumesema tutamenta hawa vijana. So, wasituwarakishe. Wadabu najua wakituwarakisha sasa wataharibu maneno. Ama namna gani? So, I want to ask the younger leaders, we are ready to mentor you. Please, do not be in a hurry. Relax. We are different. Mimi na huyu Rugiji, we are different. Sisi sio wale wakupiga viongozi wengine wadogo. Sisi hawa vijana ni watoto wetu. Tutawapanga pole pole, na kuna Mungu mwenye anajua kupanga maneno zaidi. Sina mna hiyo? Sindio? So, mimi nataka niwaulize the young leaders, the leaders in UDA, the leaders in Kenya Kwanza, let us work together so that we make sure that we deliver to the people of Kenya, because we have an assignment from the people of Kenya upon which we must deliver.